ukajikuta kwa hii hali, kama ni wewe utafanyaje? Ndege na wanyama ndio wanafanya amen. Kile wacha nikuonyeshe ya Mwenyezi Mungu ni makuu na maajabu. Ukimtumikia anaweza kukutumia kwa kiwango chochote. Ana mpako, ana kiwango. Anatumia vyombo zake jinsi anavyotaka kulingana na mapenzi yake. Mtu wa Mungu, ilifika wakati huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu yeye anaendelea na mahubiri na kutangaza injili kwa hali na sauti ya juu. Hiyo ndio sauti ya mtu aliye nyikani. Mtu wa Mungu, kumbe hiyo siku kuna kijana, kuna mtu ambaye maisha yake yamemlemea, amefika mwisho, kazi imeisha, ndoa imeisha, watoto wamefukuza school fees, ana kitu, hata kitu ya kufurahia mbele yake hana. Ni kama Ezekiel alipoona mifupa mbele yake, tumaini la kuishi na kuona mazuri ikaisha. Kwa hii kiwango na hii hali ya Mungu, huyu kijana alikuwa. Huyu kijana alipokuwa njiani akielekea kwa hiyo msituni na kuna mkamba mkononi mwake, amesema mimi nimefika mwisho, neri nijinyonge, niondokee hii mashida, niondokee hii mateso, niende nipumzike bila kuhangaika hapa duniani. Mtu wa Mungu, najua unashaifika hiyo kiwango ya kujinyonga. Kijana kuna kamba mkononi mwake, ameamua sasa ni wakati wa kwenda kutoa uhai wangu kwa sababu ya shida huko duniani. Dunia imenikataa, dunia imekuwa na mateso, amepoteza tumaini la kuishi. Kijana alipokaribia hiyo msitu forest, alishangaa zaidi. Kijana alijiuliza, akasikia sauti, akashindwa, imekuaje? Je, sauti ya kwanza sijaisikia sauti kwa hiyo forest, itakuaje sauti inasikika kutoka kwa hiyo forest? Akashinda ni sauti gani? Maana ni sauti ya kipekee, sauti ya kwanza kwa hiyo forest imesikika tena. Kijana akaona waje nisonge, nenda nijue ni nini inafanyika kwa hii forest. Na akiwa na kamba yenye anaenda kuchinyonga kwa hiyo forest, akafika akapata kuna pastor, kuna mchungaji fulani ambaye anahubiri bila watu na sauti ya juu ya speaker yake. Akachungulia kwa kichaka, akaona kuna mtu anahubiri. Akasema nisongee, nishindwe niulize huyu mtu amechanganyikiwa, amekuwa mwazimu, maana siku hizi mapastor wamekuwa wazimu. Akafika apata huyu jamaa anatangaza habari njema, anatangaza kukombolewa. Akamsongea, akasimama kando mbele yake. Pastor anahubiri tu bila kufungua macho. Wakati alifungua macho, hata alistaajabu, akashindwa ni nani huyu, maana mimi najua ni huku na wanyama na mandege. Pastor akamwambia, nimekosa mtu wa kusema amen, kaa mbele yangu ninapohubiri ukasema amen, at least ikanitia moyo. Pastor anapohubiri, huyu jamaa anasema, huyu kijana anaendelea kusema amen, amen, amen. Kumbe asipojua wakati anasema amen ndiye anakombolewa. Anaposema amen, hiyo roho ya kujinyonga inaondoka. Mtu wa Mungu, ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi. Kumbe asipojua Mwenyezi Mungu alimpatanisha na huyu kuhani na huyu pastor kwa mazingira yenye haifai, kwa mazingira ya maajabu, ili kukomboa nafsi. Nimekusimulia hiyo kisangu ili ukajua Mwenyezi Mungu anaweza kukutumia. Ni bora tu na ni vyema tu kusikia sauti yake, maana Mwenyezi Mungu alijua kuna mtu anaenda kujinyonga, kuna mtu amefika mwisho, amepoteza tumaini, lakini anatumia vyombo zake kwenda kukomboa nafsi zilizopotea na zilizovunjika moyo, kuzikomboa tena, kuzileta kwa njia zake. Sasa nikuuliza mtu wa Mungu, kama huyu kuhani, huyu pastor, huyu evangelist, kama angeacha kuenda, huyu mtu angepoteza uhai, nafsi ingepotea. Lakini alitii na alifanya jambo la busara na kupoteza wakati. Aliambiwa kesho enda, na kusinzia. Alifikisha ripoti, Ni bora kutii. So wakati huyu kijana alikombolewa, anauliza pastor, umekuja kufanya nini? Na huyu pastor anamuuliza, umekuja kufanya nini? Hata mimi nimeshangaa kukuona. Huyu anauliza mwingine, nimeshangaa kukuona. Mwenyezi Mungu
Pastor aliinua mikono akasema, Mwenyezi Mungu, utukufu na heshima ikakurudie, maana kwetu umetenda. Mtu wa Mungu, sikiza na utii sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki.